Raila Amolo Odinga bado atafanya kitu. Na mimi na nyinyi tuombe maombi. Tunaombe maombi. Ugonjwa yote inaweza shika Raila Amolo Odinga. Irudi wapi? Apeleke Kiambu. Iwe nani? Wagawia watu wa Kiambu kidogo wagonjeki. Lakini Raila Amolo Odinga aishi mulele na mulele na mulele. Amen. President, hii Kenya bila Raila Amolo Odinga sio Kenya. Kenya bila Gwambo sio Kenya. Uliza Moi, Raila Amolo Odinga ni nani? Uliza Kibaki mwenye alikufa, Raila Amolo Odinga ni nani? Ende ulize Uhuru Muigai Kenyatta, alikonda kamoria, ndiye karudi akanona. Na Raila Amolo Odinga, baba. Juzi Ruto alikuwa amekonda. Na hii mambo walisema sijui watu wangapi. Ndio Ruto ameanza kunona. Na Raila Amolo Odinga, wacha kupea Ruto time. But turudi maandamano. Hatuna kazi. Tumezoea maandamano. Si walituambia sisi ni watu wa maandamano. Tuende maandamano. Ruto alituambia hata tuende maandamano 10 years unga Ruto haitarudi chini. Mungu akasikia. Mungu akiwa Brazil. Akasema wao unaongea hivyo. Bas. Luo Nyanza voa itakuwa. Mount Kenya voa itanyesa ngang. Hakuna mvua Mount Kenya. Kiambu mvua itanyesa hadi leo. Hakuna mvua. Sisi tunajua Luo Nyanza kila mahali. Kila mahali. Sasa hii mahindi gorogoro moja ni shilingi nane. Kiambu ni 240. Ndio hiyo. 240. Piga hesabu Kiambu mahindi gorogoro moja ni 240. Iluo Nyanza mahindi gorogoro moja ni shilingi nane. Nada tunaweza kula samaki kaf. Na Ruto ni mujanja. Ameleta wa China Kenya. Sasa hii kuna baka samaki ya China. Samaki ya China. Serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya kutengewa ni itatenga. Ruto anatupimia maisha na kijiko. Na sasa ukiona mtu amenona Kenya, ukiona mtu yote amenona Kenya, angalia hapo unaona mtu amenona. Ukiona mtu amenona, ule dem sio Mkenya. Ukiona mtu amenona, sio Mkenya. Sisi wa Kenya suko na stress. Wana huyu jamani Mkenya original. Suko na stress Kenya. Hatuwezi nona. Mtu hawezi nona. Hata kama mimi kitu naogopa hapa duniani ni vitu ine peke yake. Kitu ya kwanza naogopa Mungu ambaye kwa sasa yuko Kenya. Ya pili naogopa mama yangu na baba yangu. Ya tatu naogopa Raila Amolo Odinga. Ya mwisho naogopa njaa. Mimi mosi naogopa njaa kweli. Tumechoka na serikali ya nini imetenga. Baba Agwambo William Samoei Ruto akona madharau. Ruto, kama unataka kujua Ruto akona madharau, angalia polisi mwenye anatutupia tiaga. Ruto anamuongeza 1000. Serikali William Samoei Ruto 1000. Polisi wako na uniform, wako na bunduki, wako na tear gas, wanaongeza 1000. Sai 1000 ni unga mbili. Unga mbili. Na hakuna duka. Hakuna duka imeandika polisi. Hakuna. Venye tunalipa school fees, polisi wanalipa school fees. Na mimi niliambia bibi yangu na watoto yangu, kama umesikia njaa, mbiba kwa chief. Ruto alituambia Kenya kila kitu ni free. Kila kitu ni free. Sasa hivi naona rigadhi kasagwa na koti yake kubwa. Eya akiamuka kwa asubuhi, anaambia bibi yake nipikie chai. Kuna mzee mwingine anavaa sufuria kwa kichwa. Nipiga naenda kumtusi. Hiyo ndio kazi yenye gas. Rigadhi Gachagua anafanya saa hii. Ni kazi ya kutembea na Kimani Chungwa. Dindi Nyoro ya kutusi Raila Amolo Odinga. Jana nimeona. Tukua kotini. Babu Owino saa hii yako free. Babu Owino saa hii yako free.
Ile mama sijui babu ameua hakuna. Wewe kama unajua babu alipiga mtu risasi, leta evidence. Haya kuna. Hakuna. Babu alikuwa na stress, anaweka makosa ya juu. Sai Bakaru, sai babu mimi nataka kunona. Baba atanona. Huyu ni mwendo wa simu wa Mount Kenya. Babu Owino. Huyu ni mwendo wa simu. Babu Owino ni mtu amekoma akili. Na tuko na target ya 2027. Na mimi naomba kura ya mara ya mwisho. Kura. Sijui Raila Odinga akisema tuna support mtu, tuta support. Akisema yako kwa debe, mimi kama most 1 hour, nipinga Raila Odinga, mimi ni nani? Baba akisema yako kwa ballot, kama kawa asubuhi na mapema, tuko kwa line. Na mimi naomba Raila Odinga, sahi hata sisi tuko na experience ya kuiba kura. Kila siku Ruto anakuja na stand. Leo sijui wengine amekuja hapa sijui. Unatoa ID, unapewa 100. Wa Kenya watapeleka. Kenya atatuambie mtu, nitakupea 50,000. Nipe mguu yako nenda nikapike. Anakupea. Kenya. Hata wasai waambie kimbi. Nipe mkono yako nakupea 7,000. Anapea. Piga kazi pool kwanza ndio nitapeana. Kwanza kazi pool tuko naye na machungu sana. Kazi pool. Anatumwa na William Samoei Ruto. Akuja Jacaranda. Akate miti yetu. Kazi pool. Kaspol, unatumwa na William Samoei Ruto. Unaua. Ukuja Jacaranda. Tarehe 9. Ukate miti yetu. Tarehe 9. Nyayo Stadium. Mwezi ijayo. Sisi wote sio kimikimi peke yake na kupiga. Mtu akisika sikio anaenda nayo. Ukisika mkono unaenda nayo. Ukisika mapoya Kaspol unaenda nayo. Hiyo tumbo yako kubwa.